Hey, habari yako mzee? Ah, mzuri sana. Kwani siku hizi umeamua kudunga ekolino ama ni mimi naona vibaya? Niliamua kufuga kireba. Jason Emole hivi? Ah, wangudu siyake. By the way, ukisikia mahali kuna recruitment ya wana Jesse, uniitie. Lakini sijaisikia. Hujaisikia, sasa ndio nataka niingie kwa hizo vitabu zinaitangwa Guinness Book of Record. Vipi sasa? Sasa, ushaisikia I Kenya ama mahali pote kwa dunia kuna polisi mkolino. Na si unaharibia wakolino jina. Ninawaharibia nini? Sasa mimi nataka nikuwe the first one. Opportunity to that gender rule lazima ikuwe imeingia kwa kila mtu. Sasa na utakuwa unavaa kofia gani kwa juu na juu kwa wabangi kireba? Si nitasonesha kireba alafu niwekewe crown hapo. Hiyo inawezekana. Itawezekana. Nini?